sio vikao vingi vingi vimefanywa, mimi sikuweko katika vikao hivi vikiongozwa na makatibu wetu. Wametupa taarifa mbalimbali mpaka tumefika pahala tukaridhia sisi wenyewe kwamba tuiunde serikali hiyo. Maelezo aliyotoa Rais Kikwete katika hotuba yake ni sahihi kabisa, mimi naunga mkono tu leo rais kwa sababu ndio ya kwetu wala sitafuni maneno juu ya hilo. Sina sababu ya kutafuna maneno. Sasa iweje leo baadhi ya wenzetu wao wana wasiwasi na kitu ambacho tumekiunda wenyewe? Lakini sitoshi, sikilizeni vizuri, kabla hatujaiunda serikali yenyewe ya moja kitaifa, sisi CCM tuchukua dhamana kusema ungependa iwe hivi, lakini mwisho dhamana ya mwisho juu ya mustakabali wa Zanzibar ipo katika mikono ya Wazanzibari wenyewe. Wao ndio amkuamua nyie, si mbwa. Tulikwenda kwenye maoni, matokeo ya kura maoni simeona. Kwa hivyo serikali muunga mkono na Wazanzibari wenyewe. Kilichosalia sasa hivi tuendelee sisi kuiunga mkono, kwa sababu vinginevyo tutapata hapo mwenzetu Dr. Shein, na hususan ikiwa maneno maneno yataanza kwetu sisi. Moye inaunga mkono. Jingine ambalo nataka nilizungumze kidogo ni la mchakato wa katiba. Yani talizungumza kwa ufupi tu. Sisemoye ndiyo katika mchakato wa katiba wa Tanzania wote bara na Wazanzibari wote kule Zanzibar, watu wa mawazo yao. Ala, si ndio unatakiwa wafanye au vipi? Wametakiwa watoe mawazo yao. Sasa katika kutoa mawazo, ala, lazima tuvumiliane. Naunga mkono hotuba yako leo, nafikiri asubuhi ulizungumzia kwamba wapo aina nyingi watu. Kuna wengine wanataka muungano, ndio wana haki ya kutaka sana, tena mawazo yao. Wengine wanataka muungano wa serikali mbili, wengine wanataka serikali mbili za mkataba, ndio mwasabi mavumilie wote. Wengine hamjasikia juzi bungeni, mwasikia mimi wanazungumza wanataka serikali tatu. Wachosema kweni wavumili au uvumilivu na kushindeni sasa hivi hayo mama. Natoko wako kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, oye, jifundisheni uvumilivu. Uvumilivu ula mbivu, basi jifundisheni kuvumilia. Wavumilieni wote wanaotoa mawazo mwisho, kwani mawazo wao yanakusanya nyinyi? Si kuna chombo maalum kimewekwa, wanafanya kazi yao. Alafu tutajua mmoja wapo sisi mmoja, na kwa nini wewe na mbwa? Lakini jambo linaloshangaza mimi ni kwamba wakitokea watu wakitoa mawazo tofauti, hao wanaitwa majina ya ajabu ajabu.
acheni bwana kuitana majina ajabu ajabu. Sio haki wala si utu. Nimetanguliza kusoma haki. Alafu mnajiita wana SP. Si SP gani? Lakini jengine ndio wengine. Watu kulizazi wanatishana tishana. Wengine watisha wenzao na mdee, hao wanatoa mawazo haya, hao wanataka kumleta sultani, na sultani mwenyewe Barakashi. Barakashi atoke wapi nyinyi? Ipo kweli mnaamini Barakashi atarudi? Kwanza kishakufa Barakashi. Nise moye. Lakini la pili, la pili, hivyo nyinyi, katiba ya Zanzibar hamuisomi. Ile katiba ya kisultani haina nafasi ya sultani. Katiba ile kwa Kiingereza ile inaitwa Republican Constitution, maana yake katiba ya jamhuri. Ikuwa mkeni alafu katiba yenyewe basi imeipitisha wenyewe, imeandika wenyewe, pande wa Amerika ficho huyu hapa, mtu wa sultani huyu ndo mkubwa wa baraza lenu. Na katiba anapitisha yeye ni baraza. Hamwaji bwana. Siwatishe watu, si vizuri. Ndio umekiti? Namaliza sasa hivi tu. Nisemoe. Juzi hapa. Juzi hapa chairman uliwaalika kina James Mbatia hapa. Na nani alishibuda? Tena wote hao wanatoka nini, chama cha upinzani? Vijana wadogo, tukusomeeni mimi. Hamjui hikima za viongozi wenu wa CCM. Mwenyekiti kawaleta maksudi wale. Ndio. Wamekuja kusema maneno tu ya maneno, sio ya kipinzani. Wamesema maneno ya msingi mazito. Tena ya kutukumbusha sisi Chama cha Mapinduzi kwamba nyinyi bwana ndio chama tawala, hebu basi jiwekeni vizuri zaidi ili muendelee kutawala. Si ndio maneno walosema? Lakini chama maneno yale angesemwa na mmoja wetu, tena hasa kule kwetu kule, angeitwa jina lile lile. Silitaji tena kwa sababu shakitoka. Semoye. Sasa vijana wapya mnaoingia, msifuate tabia zisizokuwa na maana. Jifunzeni kutokana na viongozi wenu waliowatangulia, ili muimarishe chama chenu na chama chetu. Sasa matumaini ya chama hichi yapo mikononi mwenu vijana. Nazungumza na nyinyi. Tena sioni sababu kwa nini mshindwe kutembea kifua mbele kuonesha mafanikio ya chama ambayo yameelezwa hadharani. Sisi moyo oye. Sasa namalizia, au mnataka zaidi? Basi malizia. Mwisho chama, kazi kubwa Chama cha Mapinduzi katika miaka 10 ijayo itakuwa ni kuyalinda na kuendeleza mafanikio makubwa yaliyopatikana kupitia serikali zetu zote mbili. Chama kina wajibu kwa kuhakikisha kwamba kero zinazoendelea kwa kabili wananchi zinapatiwa ufumbuzi hatua kwa hatua. Na hapa lazima nichukue fursa hii kwa kuipongeza kamati ya maadhimisho, maana yote yameelezwa na ndugu Kinana umeeleza vizuri, hongera sana. Naamini kesho asubuhi magazeti watayaandika na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watayasikia maazimio ya chama chao yanavyowatetea. Lengo letu ni kupata ridhaa ya wananchi.
Mimi binafsi ndugu mwenyekiti naamini kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama makini katika taifa letu. Ni imani yangu kwamba chini ya uongozi wako chama chetu kitaendelea kushika kama kidola kwa miaka mingi ijayo. Sasa leo mimi ndoka Zanzibar, na mimi naweza kusema na asili ya kibahari ya baharia, kwa sababu mzee wangu alikuwa baharia. Mimi sijaikuwa baharia, lakini ndio ulifika gati kitamani kidogo na mimi niende baharini. Na nitamani kwa sababu gani? Sasa akirudi Ulaya anatuelezea hadithi, kapita wapi, kapita wapi, na mimi nitakwenda huko. Yeye mkubwa alikuwa ni Abel Sime. Siku zile mele za zamani kuna wanaitwa Kotamasa, wanaendesha usukani. Mimi nikamwambia, akaambia wewe mzee ulikuwa Kotamasa, sio Abel Sime. Mimi nataka kuwa injinia. Kweli, nalikusudia kweli nisome marine engineering. Nalikushaanza, mpaka leo ninajua baadhi ya mambo fulani fulani kwenye diesel engines. Kabisa, tena na ubingwa kuliko wengine msiojua kabisa. Sasa kwa maelezo kibaharia, leo tunasema meli ishafika bandarini, ishaiweka kwenye walk alongside, na sasa hivi na sign off. Sisemoye. Ndiyo, nilikuwa captain hii kwenye dhanba yote, lakini sasa hivi captain wangu basi nimesha staff. Tuna captain mpya, Dr. Ali Mohamed Shein. Ongera sasa marekebo ya kwako kabisa. Na wewe tena, wewe sarange mzuri tu, kwa sababu haya yote nilioeleza hapa anayajua vizuri. Sisi rika moja, 1948, mimi 1948. Mkimuuliza kadi ya SP kadi leonesha mimi anayo. Mara si mtu wa kutupa tupa vitu. Kweli si kweli? Anayo. Anajua. Sasa naomba kumalizia na saa zangu kwa kutakia kila la heri mkutano huu mkuu. Naombea mafanikio makubwa zaidi, busara na hikma viongozi waliochaguliwa, ili waweze kukiongoza chama chetu kwa mafanikio zaidi. Nashukuru wale wote wengine walitusaidia katika kipindi kigumu kile, yakakumia kuwa mepesi magumu. Kuna mzee wangwa, ina mzee Mkapa, ina mzee Msekwa, na mzee nani Mangula, mzee Ngombale, wengi tu wazee na wengi hawa walinisaidia sana. Nawashukuru wote. Nashukuru marafiki zake, mmoja mzee Msuya yule pale. Nashukuru marafiki zangu wote tulioshirikiana kwa pamoja. Nashukuru familia yangu, walikuwa na wakati mkuu kidogo, lakini siku zote kiwatuliza, naambia aje spirini tu, si atakuisha haya kwa tutakuna nayo mpaka nini? Sasa mimi mkubwa leo imeisha, singekwambia mimi. Sasa leo furahi, cheka. Nilikuona pale ulikuwa unapiga dara pale, umekwenda umetunza, sio pesa zote umemaliza, sio naiba sana kwa kumilivu wake, maana sio rahisi jamani. Hawa viongozi wenzangu wanajua huko nyumbani mambo yanapokuwa. Sio mepesi. Kwa hivyo siku unapata nafasi ukakimbia za mara hii, unapita kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, na unakuwa kaza. Na mimi leo zamu yangu imefika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tumeanza vizuri, tumemaliza salama. Wasalimie. Namalizia kwa kukuru. Alaa, jifunikeni.
zao mara hii tunakisa samaki nye. Nakushukuru sana kwa mara nyingine tena. Nilikuwa shambani sana lakini kwa ajili ya Mungu ashukuru sana. Sisi moye. Mapinduzi. Amen. Mapinduzi.